Jamaa walewi haya wameleta zingine ati kodi ya nyumba, ati wewe nasema hii si kodi, hii wewe unafanya investment. Unasikia hiyo? Haya yote alafu wanatumia lugha ile ambayo tulidhani tulikuwa tumezika, inaitwa wapende wasipende. Hiyo lugha ilikuwa inaongelewa wakati wa Nyayo. Mzee mmoja alikuwa anaitwa Mzee Salat, mwingine alikuwa anaitwa Mzee Bargetuni, mwingine alikuwa anaitwa Karuki Chotara, mwingine Mulu Mutisia. Watu wa Nyayo wakati ile, wapende wasipende. Tumesema hiyo lugha ya wapende wasipende hatutaki kusikia tena. Hakuna kabisa. Sasa hiyo sheria ambayo wanaleta kwa bunge, jana nilikuwa na hapa na wabunge wetu, na nikawaambia kwamba sitaki kuona hata mbunge mmoja kuunga mkono. Nataka wabunge wetu wote wasimame na wahesabiwe na wapinge. Siwapinge. Tutahesabu wale ambao wanapiga kwa kiunga mkono na wale ambao wanapinga. Ili wale wananchi ambao wapiga kura wajue wasaliti ni wakina nani. Hiyo sheria namna hiyo, mimi niambia Bwana Ruto, mimi nimeendesha serikali, nilikuwa waziri mkuu na Kibaki, tunajua kuendesha uchumi. Tuliingia kwa serikali kama uchumi ilikuwa imeathirika zaidi kuliko hapa, tukaleta ile free primary education. Mnakumbuka ile tamu ya kwanza ilikuwa ni Januari, ukienda kule Olympic Primary School kulikuwa kumejaa watoto kila mahali. Tukaleta mahema, tukaweka mahema hapa na pale. Zingine watoto walikuwa wanasoma chini ya mti, tukaweka pale. Tukasema tutatekeleza, manake ilikuwa ni ahadi wakati ya kampeni. Ahadi nini? Ahadi nini? Tulitekeleza. Tulifanya paka kule Risabuni, kila mahali watoto walikuwa wanasoma chini ya mti. Tukaanza kujenga madarasa, tukajenga haraka, tukapata msaada kutoka kwa wafadhili. Waingereza walikuja DFI, Amerika wakakaja USAID, European Union wakaja, kila mmoja. Manake ukiona kama wewe unafanya, wanakusaidia wewe. Tulileta free primary education wakati shida ilikuwa mingi zaidi.